Watu wengi wanajua kama wakati tunachukua neno tulikuwa tukiwa na habitude ya kuatake. Wakati unaatake mingi na ukaona kama kunapatikana jibu za sawa sawa, haifai tu kuendelea tena kuatake. Paske ukakuwa wa kuatake na biko wanatengeneza, watasema maana yake wewe uko tu biataka ataka. Kwa vile nafaa wakati ya kuatake unaatake, wakati wanaanza kuleta jibu unapiga mkono. Tupige sisi wote mkono na munisaidie. Wandugu, ndani ya jimbo yetu tuna shida mbili. Ni shida ya kisiasa na shida ya kikabila. Niwaelezee kama tusikamate hii barabara kama nafasi ya vita. Barabara itakuwa barabara ya waopoza, itakuwa barabara ya watu wa majorite. Habasemake mbele ya kupita kwa barabara uoneshe kama uko wa parti gani. Ni kusema hii barabara, uwe wa Burek, uwe wa PPRD, uwe wa UNC, nilitamani nijiseme nyuma. Mentasema tu, uwe wa PDC, uwe wa UCP, uwe wa ADDI, uwe wa AFDC, uwe wa MSR ya ngambo zote, uwe ARC ya ngambo zote, hii barabara, uwe wa UNC, hii barabara tutaipita hako siye bote. Ni pale UNC, PPRD, ADI, siwe nini, mumpigi kwanza liwali mikono, kwani anatupatia.